Yapa ni BMTV Canada, jina langu ni Erasto Mashauri. Kwenye upande wa stories za kimichezo leo naambiwa shirikisho la soka duniani FIFA limeidhinisha kanuni mpya ambazo zinawapa nafasi wanawake wanaocheza mpira wa miguu kwenda likizo ya uzazi kwa wiki 14 huku klabu ikitakiwa kumhakikishia mchezaji huyo namba yake na kumpa support katika matibabu. Alichokizungumza rais wa FIFA amesema nikimnukuu, wachezaji wa kike wanatakiwa wajiamini na wahakikishiwe uhakika wa ajira zao, na hata wakiwa na likizo za uzazi hawapaswi kuwa na wasiwasi kuhusu lini watapaswa tena kuingia uwanjani. Makocha pia wanakuza maendeleo ya soka na wachezaji na kuamsha hamasa. Kanuni hizi mpya zinataka makocha wa kike wapewe usalama kwenye ajira zao na tutawalinda. Mwisho wa kunukuu alichokizungumza rais wa FIFA. Lakini pia kwenye upande wa story nyingine unaambiwa mchezaji Pogba hana roha kabisa katika timu yake ya Man United. Wakala wa mchezaji huyo wa Man United Paul Pogba ambaye anaitwa Mino Raiola amesema mchezaji huyo hana raha na uwepo wake katika timu hiyo ya Manchester United. Wakala huyo amezungumza na Tatsport ya Italia ambapo amenukuliwa akisema, Pogba inabidi abadili timu, abadili upepo, na ana mkataba ambao unaisha ndani ya mwaka na nusu, lakini naamini ufumbuzi sahihi kwa pande zote mbili ni kumuuza kwa dirisha lijalo. Mwisho wa kunukuu. Pogba ambaye alijiunga na Man United mnamo mwaka 2016 mwezi wa Agosti kwa ada ya US dola milioni 120 yakitokea Juventus, amefunga goli lake la kwanza kwenye msimu huu Jumamosi kati ya West Ham, ambapo alikuwa anacheza kati ya West Ham pamoja kwenye moja kati ya stories za kimichezo jana. Ilikuwa ni mchezo ambapo Lionel Messi pamoja na Ronaldo walikutana uwanjani, ambapo timu ya Barcelona pamoja na Juventus ya Cristiano Ronaldo zilikuwa dimbani jana kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Champions. Sasa paka dakika ya 90 tulishuhudia mpambano limalizika Juventus wakiongoza mabao 3-0 dhidi ya Barcelona, ambapo Barcelona alikubali kichapo hicho kutoka kwa Juventus. Messi na Ronaldo ni watu ambao wanajadiliwa sana kulingana na jinsi ambavyo wanacheza mpira, lakini bado naambiwa kwamba Ronaldinho ni bora kuliko Messi na Ronaldo, japo namba zinamkataa Ronaldinho Gaucho kwa kuhesabu medali na tuzo binafsi. Ameachwa mbali sana na Lionel Messi pamoja na Ronaldo, lakini bado anatajwa kuwa ni mchezaji wa kipekee pengine kuliko wote hao wawili. Ronaldinho ana tuzo moja tu ya Ballon d'Or, mabao mengi kufunga kwa msimu ni mabao 21. Hajawahi kufunga zaidi ya hapo kama ilivyo kwa Messi na Ronaldo. Kwa mambo aliyoyafanya inahitaji kuonyesha vijana jinsi wachezaji wa kipekee walivyoishi uwanjani. Hakufunga kila siku, lakini alipoamua kufunga, kufunga mabao muhimu. Mabao bora katika mchezo, katika michezo muhimu. Mtu pekee ambaye angeweza kufanya anachoweza uwanjani ni Gaucho. Huyu ndo alikuwa na upekee wake katika swala la mpira. Kwa sasa bao ambalo anaweza kufunga Cristiano Ronaldo linaweza kufungwa China, Marekani, hata Afrika Kusini. Kila anayefanya mazoezi vizuri anaweza kupiga mashuti makali langoni. Ya Gaucho yalibaki kuwa ya Gaucho peke yake. Yalikuwa na utofauti kabisa. Messi ndiye aliyeshikilia rekodi ya kufunga mabao mengi Santiago, lakini bado mashabiki wa Real Madrid wanalikumbuka bao moja tu la Gaucho. Huu ndio pekee wa Gaucho. Nyota aliyewahi kucheza pamoja na Gaucho wakiwa Barcelona anaitwa Edu Gudjonsson. Aliwahi kusema Ronaldinho alichagua maisha yake. Ni vyema tukaliheshimu hilo. Kama Sanchoka anavyoweza kuyarudisha macho yake kwa umbo lake, ndivyo miguu ya Ronaldinho ilivyoweza kukupa tabasamu kama mtoto aliyeona sinia la ubwabwa mbele yake. Utamtazama leo, lakini pia utamtazama kesho na utatamani kumtazama tena, na kesho kuto utatamani tena kumtazama, yani hata kuchoka machoni. So huo ndio tofauti wa Ronaldinho na Messi pamoja na Ronaldo. Ronaldinho ni bora kuliko Messi na Ronaldo, bado zinaendelea kuwa bora kwa sababu ya utofauti wake uwanjani, licha ya kutokuwa na medali nyingi na kutofunga mabao mengi katika misimu. So hizo ni moja kati ya story kubwa za entertainment leo. Hapa ni BMTV Canada, mimi ni Erasto Mashauri. Kwenye moja kati ya story kubwa za entertainment leo ninayo story ambayo inamhusu Dr. Dre, ambapo anaambiwa ana miaka 17 hajaonana na binti yake Latanya Young. Ni miaka mingi kiukweli. Unaambiwa kuna mengi ambayo yamezungumzwa kumhusu Dr. Dre pamoja na familia yake katika kipindi cha hivi karibuni.
kutalikiana na mkewe Nicole ambaye walidumu kwenye ndoa takribani miaka 25 imekuwa ni story ya dunia pia. Kubwa lingine limeibuka kwenye maisha ya Dr. Dre ni hili la kutoonana na binti yake Latanya kwa miaka 17 sasa. Kabla ya kufunga ndoa na Nicole, Dr. Dre alikuwa ni baba wa msichana ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 37. Kwenye mahojiano na Daily Mail, Latanya amepata nafasi ya kuzungumzia mahusiano yake na baba yake Dr. Dre, ambapo amesema hawajawahi kuonana kwa miaka 17. Pia hajawahi kuwaona hata wajukuu zake wanne, ukiacha kutopata msaada wowote wa kifedha licha ya baba yake kuwa ni bilionea. Latanya amehusisha hayo yote na ujio wa Nicole, ambapo alieleza mara tu baada ya kuolewa na baba yake mambo yote yalibadilika. Alinukuliwa akisema, pesa sio kitu ninachokitaka. Najisikia poa kufanya mambo yangu mwenyewe. Ninachotaka ni kupata ukaribu tu. Ninataka kupata nafasi ya kutumia muda nikiwa na baba yangu. Mwisho wa kunukuu alichokisema Latanya, akiamini Nicole ndiye sababu ya Dr. Dre kupunguza ukaribu kwake. Nilifikiri kwamba baada ya Nicole kuwa nje ya familia yetu, mambo yatabadilika. Nilifikiri baba yangu atajirudi. Ningependa anifanye mimi nijisikie kuwa mwanae, alisema Nicole, na kumalizia kwamba anachukizwa na kitendo cha kila anapotaka kuonana na mzee wake basi lazima amfuate studio na kuomba walinzi wamfikishie ujumbe. Kwa hiyo mzee yupo busy kinoma. Bwana. Bwana, hizo ni moja kati ya story kubwa za entertainment leo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada. Kwenye moja kati ya story kubwa leo, story kutokea pande za nchini Taiwan, wanaambiwa serikali ya Taiwan imemtoza fine ya $3,500 ambazo ni sawa na shilingi milioni 8 za kitanzania mwanamume mmoja kutoka Ufilipino kwa kosa la kuvunja masharti ya corona kwa kutoka nje ya chumba chake cha hoteli kwa sekunde 8 tu kama alivyoonekana kwenye kamera za usalama. Mwanamume huyo ambaye ni mgeni kutoka Ufilipino alikuwa sehemu ya watu waliowekwa karantini hotelini hapo, ambako hoteli 56 zinatumika kama karantini zikiwa na jumla ya vyumba 3,000. Taiwan yenye watu milioni 23 ni miongoni mwa sehemu zilizofanikiwa kudhibiti sana corona, ambapo toka corona ianze imepata vifo 7 tu peke yake na wagonjwa wakiwa ni 716. Lakini pia story nyingine ni story ambayo inatokea pande za nchini Ufaransa, ambapo unaambiwa waabudu mti wapo pia Ufaransa. Yaani ni watu ambao wana imani ya kuabudu mti. Wapagani wapo pia nchini Ufaransa hapa kuabudu mti na kuweka nguo zao kama mti huo, wakiamini magonjwa na matatizo yao yatakwisha. Anayeumwa mguu huninginiza soksi akiamini mguu utapona. Na ukiumwa kichwa basi utagusisha kichwani kisha utaidundika nguo juu ya mti. Kuna waliotundika maski wasiugue corona. Wenye matatizo ya uzazi wananinginiza sindilia na nguo nyingine za ndani. Wenyewe wanasema inasaidia na kuwaponya. So hizo ni moja kati ya story kubwa kabisa leo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada. Kwenye moja kati ya story kubwa za entertainment leo, story kutokea pande za nchini Nigeria, ni story ambayo ni ya kusikitisha kidogo, ambapo naambiwa star wa muziki nchini Nigeria Davido amepata msiba mzito wa kuondokewa na mlinzi wake ambaye anaitwa Ogbede Tijani, maarufu kama TJ. Kwa mujibu wa News Niger, mlinzi huyo amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi, ambapo ilipelekea kulazwa hospitalini. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Davido ameandika ujumbe mzito sana, ambapo ameonyesha pia kusikitishwa na kifo hicho. Davido ameandika akisema, na nukuu, tafadhali niambie ninaota. TJ amefariki. Nitafanya nini bila TJ? Miaka 11 tumefanya kazi pamoja na kunithamini muda wote. Kuna muda nilikuwa nachelewa kwenye show au ndege. Ulikuwa unanibeba kama mtoto. Ulikuwa ni mtu mwenye moyo safi sana. Kila mtu alikupenda. Sijui hata ninaandika nini. Ulale mahali pema peponi. Nimechoka kujikaza. Mwisho kunukuu alichokiandika Davido kuhusiana na msiba wa bodyguard wake. Lakini pia kwenye upande wa story nyingine, msanii kutokea pande za nchini Tanzania, Roma Mkatoliki, jana alitikisa mtandao wa kijamii baada ya kuposti picha ambayo ilifuatiwa na caption nzito. Caption ambayo aliandika Roma ilionekana kama ni mtu ambaye anataka kuachana na mambo ya muziki. Caption ilikuwa inasomeka, wimbo wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007.
wimbo wangu wa mwisho nitautoa muda wote kuanzia sasa. Na huu ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Asanteni kwa kuwa nami, kwa kunisapoti kwa kipindi chote cha miaka 13 niliowahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Mwisho wa kunukuu alichokiandika Loma. So maswali ni mengi, huenda Loma hii ndio nyimbo yake ya mwisho, anataka kuachana na muziki au vipi? Mimi na wewe bado hatujajua. So hizo ni moja kati ya story kubwa za entertainment leo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada.